93.7 EFM Dar es Salaam. Angu. Sema mjomba. Eti, ukitoa sadaka, ukifa naenda kwenye ufalme wa mbingu. Ndio maandiko ya dini yanavyosema hivyo. Kweli? Eh, sio wa Kristo, sio wa Islam. Kwa mimi nitakujaga kwenda peponi mimi. Sawa, wewe unatoaga sadaka? Eh? Nimetoa leo. Umetoa nini? Si hela. Hela? Hela umepata wapi? Kabatini kwako pale juu pale. Kabatini kwangu? Eh, nimechukua 7. Nimetoa kwa ajili ya pepo. Kwa kila nikirudi nitakupiga leo. Eh, hey, yango tenda motoni. 93.7 EFM.